Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya shakshuka ama mayai ya kukaranga. Na hivi ndivyo itakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Mahitaji yetu, tutaanza na kuweka mafuta ya kupikia katika kikaango chako, na utaweka kile kiwango mwenyewe utakachopenda cha mafuta. Baada ya hapo tutaweka vitunguu maji tulivyovikata. Mimi nimekata shepu hii, lakini pia unaweza kukata shepu ile utapenda, pengine vidogo zaidi. Baada ya vitunguu kuiva, tunaweka tomato zetu, nyanya kwa jina sanifu. Tutaweka na chumvi, alafu tutafinika kwa muda wa dakika 3 ili nyanya zetu zipate kuiva na kuwa laini. Okay? Baada ya dakika 3 nyanya zetu zimeiva, utakoroga kama hivi, alafu tutaweka pilipili boga ambazo nimetumia za rangi 3, pia sio lazima utumie za rangi 3. Alafu utaweka pilipili manga na pia tutaweka oregano. Na dania niliyoikatakata vipande vidogo vidogo kama hivi. Utakoroga vizuri, alafu nitaweka na tomato ya mkebe, nyanya ya mkebe, kijiko kimoja cha mezani. Utakoroga vizuri, alafu tutafinika mchanganyiko huu kwa muda wa dakika 3 ili vipate kuiva. Okay? Baada ya dakika 3 tunakuja kufungua mchanganyiko wetu, tunaukoroga kidogo, alafu sasa hapa tunaanza kuweka mayai yetu. Utafanya nafasi kama hivi, alafu utaweka yai ili lipate kuwa chini, lisiwe juu ya hizi nyanya, ama lisiwe juu ya hii mchanganyiko. Kwa hivyo utafanya kama kaduara kadogo hivi, alafu utaweka yai la pili. Kwa hivyo utaendelea kufanya hivi hadi utakapoweka mayai yako yote ambayo utakuwa unatumia. Kama utakuwa unatumia 3 ama 4, utafanya hivi ili yaweze kuingia chini. Baada ya kumaliza kuweka mayai, sasa tutafinika huu mchanganyiko wetu kwa moto mdogo kwa muda wa dakika kama 3 hivi, itakuwa upo tayari. Na pia ukitaka mayai yako yasiive sana, uweza tu ukafinika kwa muda wa dakika 2 na ukaipua. Lakini ukitaka mayai yaive vizuri, utaweza kupika kwa muda wa dakika 3 mpaka 4 hapo, ndio utaweza kuepua. Sasa kama hapa hivi ilivyo, ukitaka yasiive vizuri, hapo sasa unatoa, yapo tayari. Lakini sasa mimi yangu hupenda kidogo yaendelee na kuiva tena kidogo. Sasa hapa nafinika tena kwa muda wa dakika nyingine 1 hivi, alafu nakuja nafungua kama mnavyoona, na sasa shakshuka yetu ipo tayari kwenda kuandaliwa. Okay? Utaandaa shakshuka yako kwa mkate ama kwa skonzi ama chapati, vote vinaendana, ama mahamri. Mimi hapa yangu nimeandaa kwa skonzi ambayo niko na resipi yake tayari. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hii resipi yangu mtapenda sana hii shakshuka. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtajaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na asanteni sana kwa sapoti zenu mnazonipa, na karibuni tena kwa video zangu za kila wiki. Yeah.